na kuna hata mimi complete constituency yangu tuko na vyama tatu na wote ni Waazimio na tumesema kwa vile hatuna threat huko ya UDA wote wasimame waache wananchi wenyewe waamue. So kama kuna mtu ambaye anasema lazima iwe ni zoning, basi tukasema okay, we'll see. Hii haitoshi. Ingine kwamba hii kiti lazima ni yangu, na kama si yangu basi hakuna ukambani. Yeah, that is the second time. Second condition. Alafu condition ingine, hii jina ile ya Azimio la Kenya lazima muweke oka ndani. Yeah, tukasema it's okay. Sasa hii Azimio la Umoja, One Kenya. That is the longest name of a coalition I've ever had in the whole world. Lakini tunasema kama hiyo ndio tafanya wakambo wa furahi, basi jina sio kitu. Shakespeare anasema a rose is a rose with any other name. Tumeelewana? Sasa kingine ambayo tena imekuwa shida ni kwamba mimi ndio nitakuwa kingpin ya huko, na staki Kivutha, staki Nginu, staki Waita, staki Katubu, mimi na wale ambao nawataka. Right? Sasa kama nasema ni mimi, kama sio mimi, na nikikuja lazima iwe hao wamefukuzwa. Yeah? I'm not saying anybody said that. I'm saying if I say that, I don't want to be putting problems in Ukambani. Yeah? But sasa tutafanya biashara baada ya election. That's a very poor strategy. It's a very poor strategy. Kwa kitu wacha niwaambie, upande ule mwingine wakipata bila rerun, wakipata wakifaulu, upande wa UDA wakipata, tuseme kwa mfano wamepata, I don't want to even imagine that happening, lakini just for the sake of arguments, wakipata basi mkaribisha huyu. Yeah? Kwa ajili kama una msimamo at the right time, inafika wakati ambao ukifika nasema hata sasa mimi niko na wewe. Where are you when you're fighting? Where are you? So even that side will not accept you when you go there too late. So as a community you have to be decisive. As a community you have to show leadership. Na mimi nimefurahi kwamba nikisikia vile mnaongea, I think you guys are very clear. Hata hakuna kitu ambacho naambia.